tunaingia mwezi tukimwili, tunaingia mwezi kiroho. Tunatangaza, tunaitesha matunda. Una mtu mahali hapa amechoka, una mtu mahali hapa amekuwa analia, una mtu amekuwa anapitia mateso. Leo nimekuja kutangaza kuna matunda kwa ajili ya mwezi wa 8. Kuna matunda kwa ajili ya mwezi wa 8. Kuna matunda ya watumishi, kuna matunda ya wamama, kuna matunda kwa ajili ya wazee. Kuna mtu lazima matunda kwa ajili ya kila mwezi. Kuna mwezi wa kwanza umepita, hadi mwezi wa 7 hakuna kitu. Inatangaza kama mtumishi wa Jehova, mwezi wa 8 utakula matunda, mwezi wa 8 utakutana na baba ya Jehova, kwa sababu kuna baraka za Jehova. Mwezi wa 8 natangaza baraka, mwezi wa 8 natangaza ushindi. Mwezi wa 8 si wako wa kulia. Hata kama ulipoteza uchumba wako, ulipoteza ndoa yako, matunda yako inarekeshwa kwa jina la Yesu Kristo. Aliyesikia katika destiny, ukiwa unaingia katika destiny, ukiwa unaingia kwa ushuhuda, utakuja na ushuhuda, kwa sababu Bwana ametenda. Miezi 7 ya magonjwa, miezi 7 ya mahangaiko, miezi 7 ya mateso, lakini wa 8 inatangaza kama mtumishi wa Jehova, pokea roho. Harakata baba. Kuna watu wengi mmepitia maumivu kwa ajili ya miezi zote. Hizi miezi 7 zimekuwa miezi za mateso. Ukijaribu kuinuka usimame, wanakurekesha chini. Ukijaribu kuinuka, wanakurekesha chini. Hata wengine mmerekesha chini na family member wenu, wengine mmerekesha chini pamoja na waume zenu, wengine mmerekesha chini pamoja na wake zenu. Lakini natangaza mwezi wa 8 hautarekeshwa chini, hautarekeshwa chini. Walikuwa na maono ya kuenda mbele, inafungua milango. Anapo ninaachilia matunda. Wakati ulikuwa mahali hapa usiku, ikiwa ninauliza Bwana nini nitapatia watoto wako, akanipa ujumbe. Nikaona vikapu vimeachiliwa, akaniambia atakaye connect atapokea matunda yake. Niliona vimeshukishwa kwa madhabahu. Watu wengi wamelia sana, hiyo jambo umeombea sana. Inafungua anga ya matunda, inafungua anga ya matunda. Kijana yangu, umejaribu uchumi na kataa, mwezi wa 8 haitakataa, mwezi wa 8 haitakataa, mwezi wa 8 inajileta yenyewe. Una mambo inajileta, una mambo inakutafuta, hautahangaika, vitu vinakuja vyenyewe. Unaona mambo inajileta, unaona ndoa inajileta, unaona biashara inajileta, unaona upendo inarudi, unaona afya inarudi. Katika hiyo boma hautalia sana, hiyo afya kwa jamii inarudi. Itangaza hakuna magonjwa kwa ajili ya mwezi wa 8. Mwezi wa 8 hautakopa, unakula mema ya nchi ya wokovu wa Jehova. Inakomake serikali ya mbingu iachilie mali kwa ajili yako. Wanapo tangi umesaliwa, hata wakati wa sasa unapitia mateso, unapitia changamoto. Umekuwa ni wa kulia, umekuwa ni wa kuomboleza. Kaunti hii nami nimekataa kama mtumishi wa Jehova. There is no more crying, no more crying, no more crying, no more crying, no more, no more. Haraka baba, hautalia tena, utakaa chini, utastarehe. Ukitazama Bwana, ukitazama mema, ukitazama matunda, kwa sababu Bwana anaachilia watumishi wake, watenda kazi wake. Hautatumikia Bwana katika mateso. Umeishi chini, umeishi kwa kilio, umeishi kwa mateso. Leo ninafungua anga yako masaa. Hata kama mchawi aliketi kitako kwa ajili ya kukuzuia wewe, nami nimekuja masaa, nimeketi masaa mbele ya Jehova aliye hai.
Inakomande masaa waliokata kete zao wakakaa kwa madhabahu zao wakatangaza juu yako wakasema utafurahia. Mwezi wa 8, mwezi wa 8, wachawi na waganga walifanya bure. Unainuliwa, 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 unainuliwa. Wataulizana ulipita wapi, ulipita wapi? Matunda ndio hiyo, iachiliwe, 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 iachiliwe. Matunda ya huduma inaachiliwa. Umetumikia Mungu miezi 6, hautaona maana. Umetumika mwaka, hautaona faida. Raundi Jehova, Jehova, achilia now, achilia now, release now, release now, release fruits. Amen. Umejaribu unatengeneza maisha, unajaribu kuweka bidii, vitu vinapita tu. Kile ukijaribu kuweka bidii ndio majaribu zinainuka. Kile ukijaribu kuweka bidii ndio mambo hayaendi. Lakini leo Bwana alikuwa akinena pamoja nami. Hautakuja tu kanisani kwa sababu ya Jumapili. Utakuja kanisani kwa sababu kuna kitu kinatendeka. Utakuja kanisani kwa ajili ya ushuhuda. Unakuacha watoto wa Mungu waliookoka. Hao ndio wanaoishi katika mateso. Hao ndio wanaoishi katika machozi. Tukiingia katika ndoa hakuna amani. Tukiingia kwa biashara haina amani. Tukiingia mahali popote, mahali wameachiliwa wanatukanwa kama mbwa. Jehova ninachange destiny ya mwanangu kutoka kuhangaika hadi kula matunda, hadi kula matunda. Walituahidi matunda. Aminatabiri kwa maisha ya moto, aminatabiri kwa maisha yako. Walipokudharau, walipolia imeisha, walipolia imeisha. Mwezi wa 8 ni wako, mwezi wa 8 ni wako, mwezi wa 8 ni wako. Wakati wa wewe nawe kung'ara, uvae nguo nzuri, ukule vizuri, usome style yako, kwa sababu Bwana anaachilia, anaachilia, anaachilia. Anaita King of Kings, anaachilia, anaachilia, anaachilia. Hautazuiliwa, unaenda mbio, unasonga, hauzuiliwe. Wewe ni parotosa, haizuiliwe. Pokea neema. Mwezi wa 8 ninatangaza, mwanangu hautahangaika tena, mwanangu hautaangalia tena, mwanangu hautalia tena, kwa sababu kuna matunda ambayo inayozaa sana. Na ani kule napima mpaka kule tunasifanya. Yaani nikupe maandiko mengi na shetani anakupiga. Wacha nipige shetani. Sema baba, piga shetani. Shetani. Piga shetani atuogope. Piga shetani atuogope. Nani anasema nipige shetani akuogope? Nyosha mkono. Apigwa kwa jina la Yesu. Hapa. Apigwa kwa jina la Yesu. Akuogope kwa jina la Yesu. Mwanangu, nataka nikwambie. Kuna mtu ako katika ibada. Kuna mtu alichukuliwa bwanake na kamoto kaenda akachukua madawa. Akafunga bwanake. Sasa kaika mekani kanagoa vizuri. Ninakwambia hiyo dawa nimeimaliza nguvu kwa jina na bwanako ninamuita mahali alipo. Akosa amani masaa haya. Wapigane huko masaa haya. Wewe mpango wa kando wakosane. Wakosane, wakosane, wakosane. Wapigane, wapigane. Waanze kuitwa leo. Waanze kuitwa leo. Waanze kuitwa leo. Anayefanya udharauliwa. Apigwe, apigwe, apigwe. Apigwe. Huko na miaka 30 unafaa kama ambaye nyanya wa miaka 60. Na kuna mahali kamutu kanaingia saloni kanalipwa 2000 ya bwanako. Alafu wewe sasa ndio ulikia pale. Basi inakuwa aje? Nimekasirika. Nimekasirika. Atakata baba mama. Yeye ngeje mama. Kuna vitu ambavyo nimefika mahali sifanyi. Bwana Yesu asifiwe.
itakuwa jioni unamwabudu Mungu na unalia. Na kale kenye kanakula pesa ya Bwana hata kaende kanisani, hata kanaenda makanisani sije baya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inatumana roketi masaa haya. Inatumana roketi masaa haya. Inatumana roketi ya Jehova. Utoke katika madhabahu ya Bwana. Hapo ni kwa madhabahu. Unasema simama kwa madhabahu. Kama mtumishi wangu, kama my servant, hapa nami nimesimama. Inatumana roketi. Inatumana roketi. Inatumana roketi. Hapo ilituma kunguni kwa Farao. Ukatuma chawa kwa Farao. Ukatuma chura kwa Farao. Moja mzima ukawa shike. Macho ikabadilika kuwa damu. Inatuma kansa. Inatuma kansa. Inatuma kansa. Inatuma kansa. Wapango wakani wapigwe. Inatuma kizazi chao. Wapokea. Hata kama Bwana anaendanga nyumbani akirudi, lakini kuna mtu anakula shauri yake. Tukutane naye Makadara, nitamwombea huko. Bwana Yesu asifiwe. Nitakutana naye wapi? Makadara. Sema ndio. Sema ndio. Mungu amefika akasoma Bible. Hii yangu inanipeleka leo vingine tu. 2086 tafadhali soma buke mbio mbio. Tunamaliza muda. Time yetu imeisha. 2086. Naye atakuwa roho ya hukumu kwake yeye aketie ili ahukumu, naye atakuwa nguvu kwao wageuzao nyuma vita langoni. Yaani Mungu atakuwa hukumu kwa ajili yako. Leo ninatangaza Mungu anaenda kuhukumu adui zako. Leo Mungu anaenda kuhukumu waliokuhukumu. Leo Mungu anaenda kuhukumu waliokuhukumu. Haijalishi ni mafia, haijalishi ni nani alikunyima amani katika ndoa yako. Inakuja kusema leo, Bwana anaenda kuhukumu. Bwana anaenda kuhukumu. Anasema na yeye atageuza vita langoni waliogeuka nyuma yako. Umepigana sana, wakati wa Bwana umefika. Vita vinageuzwa, vita vinarudia Jehova, vita vinarudia Jehova. Yesu amekwisha. Hautakula matunda ya ndoa, hautafurahia ndoa, hautafurahia maisha. Vita vinageuzwa, vita vinageuzwa katika langoni, katika hiyo lango waliosimama kinyume. Baba ni neno lako, Baba maandiko ikasema unafuatilia neno lako ili ukaweze kulitimiza. Leo kuna watu waligeuza vita, wakageuzia mandugu zetu, wakageuzia mama yangu, waganga na wachawi wa kwetu nyumbani, wakageuza vita hata Mombasa. Leo vinageuka, vinageuka. Inasema vyageuka, vyageuka. Bwana anasema atakuwa hukumu kwako. Kama haijalishi, hata kama ni mchungaji aliyekuhukumu, yeye hana mbingu ya kukuhukumu wewe, hana nafasi ya kukujaji wewe. Mtu aliye na nafasi ni Jehova. Hata pasta hana nafasi ya kuhukumu mshirika wala kiongozi yoyote. Nafasi ni ya Jehova, nafasi ya Jehova aliyenyosha kidole kwa ajili yako. Inageuza, inageuza, inageuza. Anataka Baba apokee, apokee, apokee. Yesu nimesimama tu kama mtumishi wako. Kuna vita Jehova ambayo tumegeuziwa katika malangoni. Inatumana masaa, inatumana masaa. Vita vyao, vita si vyako, vita ni vya Bwana, vita ni vya Bwana, vita ni vya Bwana. Inaondoa vita kwako, vita katika huduma, vita katika utumishi, vita vya maneno. Vita si vyako, vita ni vya Bwana, vita ni vya Bwana. Inapelekea Jehova mwanadamu atatenda nini? Inapelekea Jehova vita vyako, vita vyako, vita vyako.
namuomba Bwana, waliyekudharau vita vyako mume Bwana, waliyekushengenya mume Bwana, aliyekunyang'anya vyara mume Bwana, vita aliyekudhulumu mume Bwana. Leo hivi atakushindia asubuhi na mapema. Vita vyako mume Bwana atakushindia asubuhi na mapema. Vita vyako mume Bwana atakushindia. Machozi yako mume Yesu, yeye ndiye aliye na jibu, atafuta kila chozi ndani ya moyo wako. Wanadamu huenda atakufuta machozi yako, kesho yake utasikia na jirani atakusema nilikufuta. Lakini Yesu hawezi kupiga kutu shida zako. Mungu Yesu, Mungu Yesu, Mungu Yesu, Mungu Yesu. Ninaenda mama, nina machozi. Mungu Yesu, Mungu Yesu, Mungu Yesu, Mungu Yesu atakushindia. Oh Baba, oh Baba, hauna kazi, unalia, ita jina Yesu. Hauna kazi, unalia, ita jina Yesu. Hili jina limebeba utajiri na uwezo, biashara na amani. Ita jina Yesu, jina damu, jina damu, jina damu, hilo jina Yesu. Ita Bwana, ewe kijana, unahitaji hata na mchumba. Usiulize, enenda kwake Yesu, atakupatia mchumba wako aliye ubavu wako, uko naye Yesu. Oh, oh, hata na watoto masomo yao hawaelewi, na masomo using'ang'ane na kumupiga. Ita jina Yesu, ataelewa. Huduma yako inakusumbua kila siku, wenye maneno. Ita Yesu, atakushindia. Sio hivyo, maombi na mahubiri, unahubiri Yesu, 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 Yesu.
Yesu, msaada wako hauna uko naye huyu Yesu. Hata raisi wa nchi hii hawezi kutatua shida zako, lakini Yesu atatatua na shida zote. Yesu, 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 Yesu. Mbeza tu simejawa na udanganyifu, tunakuhitaji utatue shida za ndoa zetu. Mipango ya kando imezidi kwa ndoa zetu, wanatunyima na amani. Yesu, njoo Baba, njoo Baba. Nikienda kule kazini, vita ni vikali. Yesu, nisaidie, nisaidie. Kila siku naamka asubuhi na mapema, naelekea kule kazini, nikirudi majioni nimechoka, lakini Baba, mikono yangu haina kitu. Baba, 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 mpaka lini mateso yangu? Mpaka lini machozi yangu? Mpaka lini machozi yangu? Yesu, nisaidie, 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 nisaidie. Watoto wangu wamekuwa ombaomba, watoto wangu wamekuwa ombaomba, hawana lishe nzuri na mavazi, hata viatu. Yesu, wanatembea na jambali wiki zima. O Yesu, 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 nisaidie. Yesu, unayenitumia Bwana. Mimi ni nani Bwana unitumie katika kiwango ambacho napendezwa wewe mwenyewe kunitumia? Mimi ni nani unitumie katika kiwango hiki? Mimi ni nani uniheshimishe mbele za watoto wako? Mimi ni nani unipe muonekano mbele ya watoto wako? Kanisa hili ni lako Bwana. Mimi umenichagua tu kuwa msimamizi, bali si kanisa si langu. Hao watoto wakiendelea kuteseka wakilia, wataniuliza baba, naabudu Mungu gani? Nitawaambia nini? Nitakuja kuambia nini? Hata Musa alikuuliza nikienda huko nitawaambia nini? Wewe umenituma kwao, nimewaambia, lakini watapataje kujua? Kila mmoja inamisha tu kichwa chako chini, anza kunena na Bwana. Sijasema uinuke, inamisha tu kichwa chako chini, nena na Bwana. Mtu wa Mungu, si mimi nimetumika
Jumapili mbili hizi zimenishangaza leo, hata mimi mwenyewe vile kiwango ambacho Mungu anatumika pamoja nami, si kwa uwezo wangu. Ni jambo lipi ambalo nalipitia? Ni mambo gani ambayo napitia? Ni magumu gani ambayo napitia? Ni machozi gani ambayo napitia? Watoto tunalia kwa ajili ya wazazi wetu. Wazazi wetu leo hii wamekuwa ombaomba ili watulishe. Wazazi wetu wanafanya kazi ngumu ambayo si saizi yao ili sisi tukapate kuishi. Hizi mpango wa Mungu, si maisha yetu. Watoto wamekimbiwa na baba yao. Wameachia mama mizigo. Mama analia kulea watoto katika wakati mgumu, wakati ambapo ekonomi ya nchi imewaka hivi. Mara magonjwa yamekuja, mama ako peke yake. Yaani ulipata mtu na watoto, dakika ya mwisho amekuacha peke yako, unateseka na watoto. Unafanya kazi kwani kwa bidii sana, unafanya kazi kwa machozi sana, unafanya kazi kwa mateso sana, ili ukaweze kusaidia mtoto. Inaumiza katika mbele za Mungu. Rakata baba. Wengine wetu unakuta ya kwamba mandugu zetu walikuwa wazuri, saa hiyo mueni enda wakawa wamelala, wakatuachia majukumu, na hawakulala ni kwa sababu ilikuwa ni mapenzi ya Bwana. Kuna wengine si mapenzi ya Bwana, na unakuta ya kwamba watoto, ndugu zetu wametuachia watoto, tunalea katika mazingira magumu. Ukitoka kwa ibada mbele anakupigia simu, anakuambia mama, sina kalamu, mama shule nimefukuzwa. Anasema andi, nitaenda wapi? Nitafanya nini? Unakuta unakuwa na mawazo mengi. Mara mzazi anakupigia simu, anakuambia mwanangu, presha inaniua, sina madawa, ninasikia ninaenda. Ongea na Bwana, ongea na Bwana, ongea na Bwana, ongea na Bwana, ongea na Bwana. Bwana Yesu, Bwana Yesu, nyumba hii usipite mtu. Bwana Yesu, kwani umekuwa umefanya kazi lakini hauoni faida ya kufanya kazi. Wewe haujawahi ona faida ya kufanya kazi, kwa sababu yote ukipata imetoka, ukipata imetoka. Mwezi wa nane, mwezi wa nane, mwezi wa nane. Wengine nasikia roho Bwana akiniambia Bwana atakuheshimu ile siku hana kazi, lakini akipata kazi heshima haiko tena. Akishapata pesa hakuheshimu tena, anakuona kama takataka. Leo Baba, angalia machozi yangu Jehova, angalia machozi ya ule mama, angalia machozi Bwana, angalia watoto